Yes, tunaendelea na darasa letu na leo tunataka tujifunze kwa ufupi solo iliyopigwa ya wimbo Aliyeniokoa. Tupo kwenye funguo C sharp. Kwa hiyo ni hai. Chumba cha nne, moja, mbili, tatu, nne, hapa. Uzi namba moja, tunapiga tu V ya kawaida tu, alafu nachombezea na uzi namba moja, alafu M kawaida tu, na M lazima uchombezea na uzi namba mbili. Na
na I lazima uchombezee na uzi namba mbili. Tunde, tun, namba moja, afu hapa namba mbili. Tunde, tunde, tunde. Namba moja na namba mbili peke yake. Sawa. Narudi kwenye kanuni hii. M. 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 Sawa. Tuko kwenye I baada M V V M M afu nakuja kwenye I M V sorry V V ndo meja yetu V M M afu nakuja I. Kwa hiyo nakuja ukiwa hapo umeshika ile emu ya pili unasogeza tu kidole namba moja cha chini kwa unavuta sasa nyuzi ndio inaleta ladha. Sawa. Hapa unashika V kabisa. Una drag use namba moja. M. Narudi na V. Afu I. Hivi ndo vichombezeo vya huu wimbo. Thank you.
namba mkenchi inaitwa namba moja na namba mbili. Paka kwenye ai. Ai. Narudia, narudi kwenye M pale pale kwenye V, ile M tunayochombezea. Unakuja unarudi kwenye, ukienda kwenye thank you.